vingine vya masomo zimewafanya wazazi kubadili msimamo, na sasa wanaitaka serikali kuwaruhusu tena wakuu wa shule waanze kuuza sare za shule ili kuwarahisishia mzigo wa kutafuta sare hizo. Wakati huo huo, wakuu wa shule wameelezea hofu kwamba fedha za mgao wa ufadhili wa masomo ya msingi na sekondari, yani capitation, zilizotolewa hivi majuzi na serikali hazitoshi kuendesha shughuli za masomo shule zitakapofunguliwa Jumatatu. Duka hili lililoko katikati ya jiji la Nairobi ni mojawapo ya maduka ambayo yamekuwa yakishuhudia msongamano wa wateja katika kipindi cha wiki moja sasa. Wazazi wakiwa wameandamana na watoto wao wamekuwa wakimiminika hapa kwa kusudi la kununua sare za shule. Kuanzia chekechea hadi sekondari, wote wamekuwa wakilitembelea duka hili na mengine mengi kote nchini. Hata hivyo, kibarua hiki hakija kuwa rahisi. Times are hard, first of all, and then again the expense of things. First, you all have to concentrate here, and from one point of a retail shop to obtain all these things. Napata lusu zingine unasemekana ukuje sijui kesho ama made. Baadhi ya wazazi wanadai kuzunguka kutoka duka moja hadi nyingine kwa zaidi ya siku 3, lakini hawajapata sare zinazohitajika. Na sasa wana wasiwasi kwamba Jumatatu itafika kabla hawajanunua vitu vyote vinavyohitajika. Kama serikali inaweza tusaidia ipunguzie hii maneno ya uniform, vitabu ziko juu. Kufuatia tetesi za hapo awali kwamba wakuu wa shule walikuwa wakiwahujumu wazazi kwa kuwalazimisha wanunue sare na vifaa vingine kutoka maduka fulani na shule pekee, aliyekuwa waziri wa elimu marehemu George Magoa alipiga marufuku uuzaji na ununuzi wa sare kutoka shuleni. Ila sasa mahangaiko yaliyowafika wazazi imewalazimu wabadili nia kwa kuitaka serikali kuwaruhusu wakuu wa shule waanze tena kuuza sare ili iwe rahisi kwao kupata kila kitu kinachohitajika shuleni. If you walk into these shops, yes, these things are there, and that is where the school has designated. But if you miss an item, the next place that you're being told, if you can't get one in Nairobi, there's a branch in Thika, there's a branch in Kitengela, there's a branch in Kikuyu. Shule, unajua unapewa kila kitu. Halafu mtoto anaadmitiwa kuliko sasa unaenda kwa hii duka, unaenda kwa hii ingine, hivyo mchanganyiko na admitiwa. Unaenda hapo kutoka. Wakati huo huo, wakuu wa shule wameelezea hofu kwamba fedha za mgao wa ufadhili wa masomo ya msingi na sekondari, yani capitation, zilizotolewa hivi majuzi na serikali hazitatosha kuendesha shughuli za masomo shule zitakapofunguliwa Jumatatu. Mnamo Alhamisi, Hazina Kuu ya Taifa ilitoa mgao wa shilingi bilioni 31.3 kwa ajili ya mpango wa serikali wa elimu ya msingi bila malipo. Kwa mujibu wa taarifa ya serikali, shilingi bilioni 7.6 zikatengewa sekondari msingi na bilioni 16.2 kwa ajili ya shule za sekondari. What we should now be asking is that the money should be released in total, not in bits, because when money is released in bits last year, it affected the performance of activities. In as much as you have released